dawa ya baridi ni kwamba ilikuwa based on a true story kwa Mr. Said. Wakati anaandika ile dawa ya baridi walikuwa kwenye ina mashida shida fulani na ni mwoba na bibi yake. So alikuwa anamuomba kiukweli asiondoke hata ikibidi. You know what I'm saying? Yani yendo yani ilikuwa very very biographical kivyo. Lakini pia imetoka kwenye ile album yake ya Black Child, yani album ambayo ilikuwa balanced in very big ways, sababu ilikuwa na ngoma tano za gospel na tano za love songs. Anajaribu kubalance kabisa bwana vitu. Shaduff unafanya gospel. Hapa in the last 1 year wasanii wa gospel wengi sana wameshift. Wanafanya secular right now. Hata Sinda akisema na balance love songs na gospel songs 5-5 niweke kwenye album, tunajua anafanya nini. Masterpiece amecross hii side nyingine. Wengi sana wanavuka right now. You know what to say about that? Ni kweli hii side ndo kuna pesa sana ama nini kweli inafanyika kwenye gospel ambao mwezi kama uko for a long time? Kulingana na ona pia ilingana na calling ya mtu. Yaani kama calling yangu ni gospel, nifanye Mungu kazi. Huwa mae manze. Sasa itokea situation itokee Shaduff ameacha gospel. Mimi nimekuambia bro, serving Christ is not in vain. So mimi kufanya Mungu kazi iko sawa kabisa. Kile tunafaa kufanya ni showbiz. Ni showbiz pale kwa secular. Ni to showbiz bro. Showbiz. Ni mimi nifanye showbiz, nifanye gospel, mwisho wa siku hata Mungu aitwe Mungu. Unaweza kufanya love song lakini. Love song mimi mimi sina sauti ya love song bro. Siwezi. Una vocals. Ayo vocal ya love song. Love song nataka mwanamke aimbiwe, adate. Utamwimbia hapa na dancehall. Nataka kumwimbia kabisa mwanamke. Ah, mwanamke hapana. Wewe ukiwa na dem yako uoga unafanyaga nini nini ku. Unajua wasichana nao wanataka kubembelezo. Nini uoga unafanya kubembeleza dem yako wakati uko kwa situation zake na nini moods na nini? Siku na sana siku na sana wa love songs. Tunampeza mama zao tu. Asikize hizo. Asikize. Si yako tu sawa. Kama ipo umempea sikize lately. Ngoma kuna jamaa fulani hapa anajiita anajiita Dunfire. Dunfire. Kuna jamaa fulani ndo number 1. Ni reading movie. Mimi napenda sana reading sana. Yaani hata ukimdedicateia bado nampea reading. Mimi napenda bro. Bro ni genre yangu reading, reggae, dancehall, raga, hizo ndo zangu. So like kuna reading, kuna jamaa anafanya kitu fiti sana namba. True story. Let's talk about the video kidogo right now. Video nzuri. Everybody pulled up kabisa bana vizuri, video ikaisha. Location huko huko Njoro. You understand? I know how long mlifanya scouting kujaribu kutafuta very good spot ya kufanya hii project. You know I'm talking about. Lakini pia let's talk about the treatment na ile script ambayo ilitoka hapa, you understand? Wakati video inaanza. Yani naweza nika imagine, naweza nika translate hii scene in one way, pengine wewe utai translate differently. Kwa scene ambayo Shiza amesimama hii side, nani Ashley amesimama hii side yenu kwa katikati, na kama ume uko ndani ya maji, you understand? Yani wamekuforce uingie ndani ya maji. And when the song now starts, yani unatoka, yani you rising again, wewe kaa chini for long. You know what I'm saying? Kimimi tu naweza nikasema, yani hapo unaenda against anything ambayo inataka kukuzuia kuendelea kufanya muziki. Hapo unaenda against anything ambayo inataka kukustop usikue Winnerman. You know I'm talking about kimimi nikicheki. Wewe bibi uko na something else. Umeshasema kila kitu bro. Umeshamaliza. Hata sina kitu kuongezea. Umeshasema. Na ile scene ilikuwa hatari sana. Aise kuingia kwenye maji na nini ilikuwa hatari sana. Eh, kabisa. You know. Mimi nimefurishiza na ashti bado nifilia ndani niingie kwa maji. Lakini nimetoka. Umetoka. Sasa mimi si mtu kwa maji. Mimi si samaki. Mimi nataka hewa. Wewe mtambali lazima utoke. Nataka hewa. Na kubali sana sana sana. Shout out to Ashtiff by the way. Gang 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 alikuwa na mambo fulani kwenye location. Uliona ile? By the way, video tumekuwa na masaibu mpaka tumeshikwa. Hebu niambie tunachukua location yenyewe. Tumeenda hivi nikawa naenda Egerton Njoro hivi. Tumeenda location nyingine amazing. Tulikuwa na director Agustin. Tunasema hapa ni panoma. Acha shoot video hapa. Tunaanza kufanya hapa. Tumeanza kushoot hivi tuko set 1. Makarao yani uchumani fulani ameita makarao, tumechukuliwa tushoot video. Tunaenda kwa Tulijitetea, tumeambiwa pana hapa fanya, itabidi maandika barua ngoja siku nyingine. Tulijitetea kabisa hapo. Bebe, yani tutake kama tu hours hivi tu convince hours ndio mwendelee kufanya. Sisi ni wasanii wa Kenya, tunajituma. Hiyo lazima wasanii kutaka usaidie, lazima ujifanye una kitu. Lazima uwe msaidie kidogo. Ndio usaidie. Kuna scene nyingine ambayo mnatembea na mafire inaosema. Ile ilikuwa inspired na nini? Au unajua fire na dancehall. Dancehall unajua ni about moto. Dancehall ni vitu kama hizo. So moto inaonyesha kabisa kabisa. Unajua moto ni kuchoma. Inasemekana wenye dhambi utachoma kwa moto. True story. So moto ina symbolize vitu nyingi sana. I was there wakati mna shoot na niliona Shiza alikuwa anakuchongoa sana na look fulani. Alikuwa anakuta asaki asaki.
I don't know. Kwa lugha fulani umevaa wewe Winnerman, hiyo nuku ina make sense. Kasa wale mwenyewe amenipatia. Yeah. Kasa wale mwenyewe. Kuna shiza alikuwa anachongoa hiyo look. Sasa hiyo maybe shiza ulizi. Niliona vile ulipost picha Facebook ikiwa na ile the same look, you know what I'm saying? Ile look na nani alikupea, anambia vaa hivi uta fresh. Kasayole. Kasayole. Ndio nataka niambie hiyo ni brown make sense. Yako hiyo video na make sense. Yeah. Hata kama shizi akawa anachekelea look yangu. Kwa sababu ni make sense. The same guy ambaye ana supply my eyes na nini ndio. Ndio hiyo. Ndio hiyo pale pale nguo pia kila kitu ni hapo nini. Wewe anauza huyo kila kitu. Paka maraishi kupendeza kila kitu. Nakubali sana. And I'm saying video ikatoka Ashtiva alitokea hapa ametokea pia Shiz ambaye tayari yuko kwenye big brand lakini pia Ino Jomba aliplay very big part kabisa bana hii video kufika mali imefika now. Hebu niambie huyu Ashtiva kuna possibility mkaja kumsign kwenye big brand ama mmefanyaga naye kazi tu kiurafiki all this time? Ah, hiyo ni siri na tunamika kati tu kushinda ni mfiti sana vocalist. Hey, pia lazima nakwambia sasa Ashtiva nataka watu kama kina Ashtiva watu wanaimba fiti. Yeah. Eh, raga kumbe kiluwe ki Uganda hiyo unataka mtu unique. Huyo big brand unataka mtu akona unique bana kama na kitu noma. Unaleta unique bana. Eh. Hata tukisema hata pesa ingizi, mtani pia tuingizie hela na pia sisi tumpatie hela. Mpatie. Eh, mwisho siku nipe nikupe ba. Eh. True story like still talking about this record sababu unasema watch Winnerman yani ni kama usha project vitu zenye zinakuja ku happen because I think this is a very new beginning kwa maisha yako kama artist. Unaona kuna vitu vingi ambavyo vinakuja right now. You talked about Shize kuwa kama producer. Tell me about this project ambayo mko nayo sasa ya big brand records. Inakuja this year, inakuja next year, plans mekaje sasa hizi? Waingoje tu mwaka kuna nzuri sana big brand tuko nayo. Hatuwezi weka hadharani. Kuna watu wanachukua nyota yenyewe. Kuna watu si wazuri. Kuna watu wanasema kitu fulani ndio kufanya wanakimbilia ndio. Yeah. So tunaweka tu kwanza tunaweka tu black hapo tu kibite. Yeah. Eh, tunaweka tu black kidogo gita kidogo. Time ikifika itasema. Time ikifika itasema nini? By the way tumekuwa na marriage mingi sana watu wamekuwa complain. Yeah. Wasanii sisi tuna invest kwa music, tuna invest kwa kitu yote. Yeah. Kuna wana invest kwa sound, sisi tuna invest. So ni kitu kuma sana. So ukasema hii mwaka sasa acha tujikaze. Lazima mweke investments ambazo I was reading another article the other day kwa website flani na wakawa wamesema wasanii ambao ndio the richest mtaani ndio globally everywhere ni hawako the richest tu sababu ya muziki wao wako na hizo level sababu ya biashara zingine ambazo wanafanya zenye zilitokea from music to you know what I'm saying. So ni muhimu kabisa bado msanii ku diversify inauza hiyo ifanye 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 lakini bado ile first thing yenye imekupa all these things usisahau ambao ni muziki by the way. So nafikiri mkikaa hivyo ni poa sana. Video ikiisha kuna logo ya Watu Live ambayo unafikiri ni ya August. Yeah, ni August. Kuna logo ya EMG Music. Hii ndio sijui ni ya G-Boy. Oh, hii ni ya G-Boy. Ni ya G-Boy. Ni logo yake. G-Boy Dancehall. Yeye ana kampuni yake. Ana kampuni yake. Yeye kuna jamaa ndio si Sunday. Anasema kutoka Sudanese tu. So Sunday man. Ando Sunday. Monday, baada ya Monday. I think ni Monday ando Monday. ana manage G-Boy kutoka Sudan. I think ni kampuni yake hiyo. Mama kweli. Nice video man. Guys, check the video out kwenye YouTube channel ya Shaduff the Winnerman. Ni video ambayo it's very simple. Venye nasema tu Winnerman. Kila mtu ambaye anapambana, kuna mtu ambaye kuna haki ya kukuweka chini kabisa bana. Pambana. You know what I'm saying? Kuna rafiki yangu fulani alikuwa kama unaongea naye siku hizi ama mnabonga. Rafiki yangu muda mrefu sana yani. Anaitwa Maria Shize ama Maria Romondi. Mnaongea bado? Ako Shalom bado? Shalom. Jana Shalom sana nimekuwa na gigs kidogo za makanisa zingine. Yeah. So bado sijarudi fiti. Sijajua kama ako. Sijakuwa bado. Nilikuwa nikiinvitiwa kwa makanisa moja na nyingine. So sijajua bado. Yeah. Sijui kama amerudi. Yeah. Amerudi kutoka wapi? Sasa si nimeambia amepotea kidogo kama amerudi. Sasa nimeenda kuniambia pia. Hata mimi sijui. Alikuwa ameenda wapi? Man, Shaduff, it's been a very dope time. Naona saa sita imefika right now. But the most important thing ni video imetoka, inapatikana online kwa YouTube channel ya Shaduff Melody. Angalia video nzuri sana bwana. Dancers ambao walicheza pale walicheza vizuri sana. Wale ni crew ya Agustina ama wale ni crew yako? Na huko ni huko na akisemekana kama spear dancer na huko Nakuru. Nakubali. Man, hebu nani atupigie kidogo Winnerman. Adux. Yo Winnerman, hebu tupigie kidogo kabisa bana ndo nikuje nimalize na Shaduff alafu tumtafute.